So Dr. Mpenzi mtazamaji, saa 6 juu ya alama zimetimia popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu kwenye sehemu yetu ya Jarida, ambapo kila siku ya Ijumaa huwa tunaangazia ile ambayo imekuwa kugonga vichwa vya habari kwenye wiki nzima. Na bila shaka mtazamaji, kuna mengi ambayo yamejitokeza wiki hii. Siko peke yangu hapa studioni, niko na wageni wangu ambao ni Mark Echakara. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana Mark. Na mtazamaji vile vile tuko na Paul Masharia, huyu ni wakili. Karibu sana wakili. Asante. Na bila shaka mtazamaji, miongoni mwa maswali ibuka ambayo tutakuwa tunayaangazia hapa kwenye jarida, kuna swala zima la ziara yake Rais William Ruto pale Marekani, ziara ya siku 4 mtazamaji. Na kumbuka kuna mengi ambayo yanajitokeza kufuatia ziara hiyo. Kuna swala zima la ule ufadhili ambao sasa tunazungumza umetokana, ni matunda ambayo yametokana na ziara hiyo. Bila shaka kuna sekta mbalimbali ambazo zitakuwa zinatengewa kitita cha fedha. Kuna sekta ya miundo msingi, ambapo kuna barabara kuu ya Mombasa Nairobi mtazamaji. Kuna swala zima la ufadhili kwenye sekta ya usalama, ambapo vikosi vya usalama sasa vinafadhiliwa kitita cha shilingi milioni 900. Tutakuwa tunazungumzia hayo na kuona pengine ni kwa nini wakachagua sekta hizo kuzifadhili kwa njia moja ama nyingine. Miongoni mwa masuala mengine ibuka vile vile ni ziara ambayo imepokea imekashifiwa kwa njia moja ama nyingine, imeendelea kuibua hisia mseto. Haya yote tutayagusia hapa kwenye taarifa zetu ama kwenye sehemu hii ya jarida. Vile vile mtazamaji, ni wiki ambayo imeendelea kuibua hisia matumbo joto kufuatia ule mswada wa fedha mwaka 2024. Kuna wanaohisi kama wananchi ataendelea kufinyiliwa endapo basi mswada huo utakuwa unapitishwa jinsi ulivyo. Lakini swala kuu ambalo huibuka mara nyingi ama kila mwaka kunapokuwa na mswada wa fedha, je, wewe mwananchi ama asasi tofauti tofauti wanapotoa maoni yao yanazingatiwa katika kuhakikisha kwamba bajeti inapopitishwa basi mwananchi wa kawaida hafinyiliwi? Haya, vile vile mtazamaji, tuko na swala zima la mgawanyiko ama tofauti ambazo zinaendelea kuibuka pale Mlima Kenya. Kumekuwa na tetesi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akijitenga sana, hususan kufuatia kauli zake za hivi karibuni. Ameshikilia kwamba yeye anachotaka sasa, siasa zimepita, ni muungano wa maeneo ya Mlima Kenya. Wengine sema kwamba alikuwa mfadhili mkuu wa ule mkutano wa Limuru 3 ama ukipenda Limuru 3. Sijui hayo yana msingi upi, lakini bila shaka mtazamaji, wanasema palipo na moshi mara nyingi huwa pana moto. Alafu mwisho tutakuwa tunagusia swala linalofungamana na masuala ya elimu, na ni swala zima la maandamano ambayo yamekuwa yakitekelezwa na walimu wa JSS, wale walimu wanagenzi. Lakini tumemuona katibu wa wizara ile ya elimu akisema kwamba huenda basi wakazingatia swala hilo kuwaajiri kwenye mfumo mzima wa ajira za kudumu, ukipenda permanent and pensionable, katika siku za usoni, kwamba watazingatiwa sana kwenye bajeti ijayo. Basi ni hayo ambayo tutakuwa tunayapa kipaumbele hapa kwenye taarifa zetu za jarida ama kwenye sehemu yetu au nyingine ya jarida. Nimekueleza siko peke yangu, niko na Mark Echakara na vile vile Paul Masharia. Karibuni sana. Haya, bila shaka kuna kila mtu ana moja la kusema kuhusiana na swala zima la ziara yake Rais William Ruto pale Marekani. Ni ziara ya siku 4. Kuna mengi ambayo yameibuka. Hiyo sasa tuko katika enzi za mtandao ama digitali. Kwa hivyo yote ambayo yanatokea pale, akikutana na nani, akisalimiana na nani, yote tunayaona. Lakini sijui wewe, ni yapi ambayo yamejitokeza kufikia sasa kwenye ziara hiyo? Kwanza kabisa kwangu, yale ambayo yamejitokeza ni kwamba ziara hii ina umuhimu sana kwetu sisi kama taifa. No. Hasa katika nafasi yetu ya mataifa katika bara la Afrika. Na vile ambavyo mataifa mengine katika bara na maeneo haya makanda hii ya Afrika Mashariki yanavyotutazama sisi. Labda wakati rais alipoanza ziara hiyo, watu wengi hawakutilia maanani, na uliona Wakenya wengi waliweza kukashifu, wengine wakasema labda muda haukuwa unafaa, haukuwa muda bora zaidi kwa ziara kama hiyo kufanywa. Lakini kumbuka kwamba kukiwa naenda Marekani, naelekea katika uchaguzi, na ikiwa yule rais Trump atachaguliwa, hakukuwa na uhakikisho kwamba Trump akimwalika Ruto atamwalika kwa state visit. Labda angemwalika kwa official visit. Unaona? Kwa hivyo hiyo
hizo ziara mbili ni tofauti kabisa na iko na uzito tofauti. No. Na hii ambayo Rais Ruto alienda ni ambayo ni state visit. Ni mara ya mwisho rais kutoka Afrika kualikwa kwa state visit ilikuwa mwaka 2008. Rais wa Ghana wakati huo alikuwa anaitwa John Kufo. Miaka 15 hivi iliyopita takriban. Kwa hivyo ni muda mrefu umepita. Kwa hivyo na ukiangalia hasa yale ambayo yametajwa pale na miradi ambayo tunapokea sisi sasa ambayo inaenda kuwa sponsored na vile vile hela za investment ambazo tunaenda kupokea. Investment sasa sio pesa, sio pesa ya msaada ama ni loan tunapewa mkopo, lakini ile investment uwekezaji ambao unakuja. Kwa hivyo kuna tofauti. Kama ingekuwa rais ameenda kuomba pesa tupewe mkopo, hayo ingekuwa mambo mengine, lakini nyingi ya hizo hela ambazo tumepata ni zile za investment na vile vile ni msaada wa kutusaidia katika sekta ambazo ni strategic. Kwa mfano ukiangalia kama polisi wamepewa karibu milioni 900. Haya, na ukitazama IBC reforms electoral wamepewa karibu 190 something. Na ukiangalia vile vile kuna ile kandarasi ya kutengeneza barabara ya Nairobi kwenda Mombasa ambayo inaenda kufanya kuwa dual carriage. Kwa hivyo huo wote ni uwekezaji, na hiyo hela ambayo inaenda kutengeneza hiyo barabara ni ile public private partnership. Kwa hivyo sio kwamba Wakenya wanaenda tumechukua msaada, tumepewa mkopo tujenge hiyo barabara. Kwa hivyo haiongezi deni yetu ya nje. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sasa wale ambao watatumia barabara jinsi ambavyo wale wanatumia expressway watakuwa nalipa. Yule anataka kutumia ile leni ya haraka kufika Mombasa haraka alipe. Yule anataka kufuata barabara ya kawaida tu akinyang'ana polepole. Kila mtu anang'ana. Sio kwamba Wakenya wataondolewa ile barabara walikuwa nayo ya zamani. Itakuwepo, lakini kutakuwa na nafasi ya wale ambao wanataka kwenda upesi, barabara iko hapa, na yule ambaye amejenga barabara mwekezaji ndiye sasa utakuwa unamlipa ili aweze kurejesha hela zake ambazo aliwekeza pale. Muhimu sana. Wakili, ni yapi yamejitokeza? Kwanza ziara yenyewe ilitokana na mwaliko. Naam. Mwaliko kutoka serikali ya Marekani. Hilo ni jambo la kutufunza ama linaashiria kwamba kuna kitu ambacho kina mvutio katika yale mambo uendeshaji wa inchi. Kuna yale mambo yalivutia ama yale mambo yalifanya pawepo na ule mwaliko. Kwa sababu si marais wengi wanapata ule mwaliko. Na si kwa wakati mwingi marais wanapata mwaliko. Kumaanisha kulingana na jinsi ambavyo Rais Ruto anaendesha inchi ya Kenya, kuna matumaini ya kwamba jambo la kwanza katika uendeshaji wa siasa kuna matumaini. Katika uendeshaji wa biashara kuna matumaini. Katika jinsi ambavyo na kuzingatia haki pia kuna matumaini. Katika uendeshaji wa demokrasia pia kuna matumaini, kwa sababu ukiangalia nchi ya Marekani ni moja hapa ya nchi ambazo zimezingatia sana haki za watu. Sheria inafuatwa na mambo yanaendelezwa kulingana na jinsi ambavyo yameidhinishwa na sheria. Kwa sababu ukiangalia hotuba ya rais, ni yale mambo ambayo aliyagusia, ni mambo ambayo kimsingi yatasaidia ukuaji wa nchi. Si kitengo kimoja lakini vitengo vyote. Fedha ambazo zimepewa zinasaidia katika ukuaji wa nchi katika vitengo vyote. Hivyo kila kitu ambacho tunaweza jifunza ni ya kwamba kama nchi tuko katika njia ambazo ziko maarufu na ni zinaafiki. Kwa hivyo naam, tunaendelea vizuri, kwa sababu japo hatungekuwa tunaendelea kwa njia ambazo zinafaa kupigwa mfano, rais hangepata ule mwaliko. Kando na hayo, hatungepata ule msaada wa kujiendeleza kama nchi katika zile vitengo ambazo ni za msingi. Mojawapo ikiwepo ni elimu.
maendelezo ya taratibu za kufanya uchaguzi, polisi, uendeshaji wa usalama. Vile ni vitengo ambavyo vina msingi na vina umaarufu wavyo ambavyo vikijisimamia. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunajifunza na tunajivunia kama Wakenya ni ya kwamba juhudi zetu kuna watu wanazitazama. Na hizi juhudi zinasaidia, tunapata marafiki ambao wanaungana nasi katika kusaidia ukuaji wa nchi. Lakini kidogo tu hapo, tukisalia kwenye swala zima la huo ufadhili, mfano kitengo hicho cha polisi. Sijui kwa mtazamo wako, kama kutengwa kwa fedha hizo kuna fungamana kwa vyovyote vile na kutumwa kwa vikosi vya polisi pale Haiti? Manake wengi wamekuwa wakiangalia mataifa kama Marekani kwa mfano, walijaribu pale lakini mbinu zao hazikufua dafu. Kuna mataifa mengi ulimwenguni. Sijui kama kufadhili hii sekta, hiki kitengo cha polisi, ni katika kuwapa ule motisha wa kuendelea na ile nia ya kutaka kwenda pale kuleta amani nchini Haiti, unaona vipi wewe? Sioni kama inafungamana kwa sababu ile ule mpango wa kwenda kuleta amani pale ama kurejesha amani pale Haiti, hiyo iko sponsorship yake iko kando, sio kwamba serikali ya Kenya inapewa pesa ndio watume pale. Na kumbuka kwamba naamini kwamba serikali ya Kenya iliweza kutambua sekta ambazo wanahitaji msaada kuweza kujenga na kuweza kuimarisha na wakaomba. Kwa hivyo sio Marekani ndio aliketi wenyewe akaamua tu randomly wakasema tutawapatia hii, tunadhani mnahitaji hili. Hapana. Sisi wakati tulikwenda pale tulikuwa tunajua ni kipi tunahitaji. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa serikali yetu tulitambua kwamba tunahitaji kuwekeza katika sekta ya usalama zaidi. Kwa sababu kumbuka kwamba Marekani imetambua Kenya kama strategic security ama defense partner. Kwa hivyo katika bara lote la Afrika, Kenya ndio taifa kwanza nje ya NATO, mataifa ya NATO, kuwekwa kwa hiyo kikundi. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba msaada ambao tutakuwa tunapata katika sekta ya usalama na ulinzi itakuwa ni mwingi sana. Na kumbuka pia imefungua mlango wa wanajeshi wetu kwenda kufanya mafunzo pale Marekani, both wale wa Air Force, wale wa nchi kavu na vile vile wale wa maji. Kwa hivyo wote sasa, kwa hivyo watakuwa wanapata mafunzo pale. Kwa hivyo ni mlango imefunguka sasa. Wanajeshi wetu watakuwa nakwenda kupata mafunzo pale kwa sababu ya hiyo strategic security or defense partner. Kwa hivyo Kenya imewekwa kiwango cha juu. Kwa hivyo kwa mataifa yote ya Afrika, Kenya peke yake ndiye imepata hiyo. Si hata Afrika peke yake, nje ya NATO hakuna taifa nyingine nje ya NATO ambayo Kenya imeidentify. Kwa hivyo Kenya ni strategic partner. Kwa hivyo Kenya walienda pale wakiwa wanajua tunahitaji msaada ama kuweza kuwekeza katika sekta hii ya usalama, kwa sababu we on top of their partnership na America ni jambo la usalama. Kwa hivyo iliwekwa kipaumbele katika kama priority investment sector. Ndio sababu America imeweza kutoa hizo hela zote kuhakikisha kwamba policing hapa, kwamba kwa sababu najua America pia lazima umefanya ile intelligence yao, ukagundua kwamba licha ya kwamba Kenya ipo tayari na sio mara ya kwanza kutuma, ni mara ya kwanza kutuma polisi, lakini kutuma polisi wao pale Haiti, kuna wakenya wengi ambao wananungunika kwa sababu bado tupo na swala la utovu wa usalama pale ukanda wa juu wa bonde la ufa. Kwa hivyo kwa kuweza kumitigate hiyo, waliweza kuwekeza katika sekta ya usalama kuhakikisha wale ambao wanabaki, sio tu wale wanaobaki, Kenya bado inaweza kuajiri polisi zaidi ili kwamba bado hiyo tatizo la usalama katika taifa hasa kanda hiyo ya kaskazini wa Rift Valley iweze kutatuliwa. Tukimalizia hili swala, ni ziara ambayo imepokea pongezi zake na vile vile imekashifiwa kwa kiasi chake. Tunaona hapa kuna wameahidi kwamba watakuwa natoa takriban shilingi milioni 200 kusaidia kwenye swala zima la ufisadi.
Lakini huu ufisadi umekuwa kama janga, umekuwa kama donda sugu. Wengi wanahofia hela hizi kama hizi zinapotolewa kwa taifa kama Kenya, kutakuwa na ule uwajibikaji jinsi fedha hizi zinatumika, ama mwishowe sasa ni kuanza kuona sasa kesi hapa na pale, ubadhirifu itakuwaje hapa? Wewe umewazia hilo kwa mfano wakati rais alikuwa anachukua hatamu za uongozi, mojawapo ya zile ahadi aliwapo wa Kenya ni ya kwamba akiweka Biblia chini kuna wale watu ambao ataandamana nao. Moja hapo ilikuwa wale wafisadi. Naam. Lile ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tunatarajia bado tutaona wale ambao wamehusika katika kuvunja pesa za umma. Wamechukuliwa, wamefikishwa pale mahakamani, wakachukuliwa hatua na haki ikafanyika kwa wale wa Kenya. Juhudi zipo. Kwa mtazamo wangu kama wakili, juhudi zipo. Lakini hizi juhudi bado hazijafika pale ambapo tungetarajia kuziona. Kwa sababu mali ya umma kwa kiwango kikubwa hayajatumika kulingana na jinsi ambavyo watu wangetarajia. Juzi tulikuwa na saga la fertilizer. Juzi pia kukakuwa na watu ambao wamepata mafuriko. Kukakuwa na janga la ambalo watu waliwa pale Mombasa. Haya ni mambo ambayo kimsingi na jambo la usalama. Ukizingatia kiini cha yale majanga ambayo yanatukumba ni kutokuwepo na mikakati mizuri ya jinsi ambavyo yale mambo yatakabiliwa. Na sababu ya kuwa vile ni kwa sababu zile pesa ambazo zingekuwepo zitumike hazitumiki kwa njia ambayo inampa Mkenya imani ya kwamba japo tunatoa ushuru mkubwa, pesa zetu zitatumika kwa jinsi ambavyo inastahiki. Kwa hivyo kwa maoni yangu, japo kuna zile bidii, kuna ule mtazamo, kuna mengi ambayo yanafaa yafanywe kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ufisadi imekamilika. Haya, tunatumia kwamba fedha hizo zikija basi matunda hayo yakija sote tutashirikiana, tutafaidika kwa njia moja ama nyingine. Tukimalizia hili kidogo tujua hizo hela, unajua kwamba ile taasisi ambayo idara ambayo imepewa jukumu hasa ya kuongoza vita dhidi ya ufisadi, JSS, haina ile capacity ya kutosha. Kwa hivyo mara nyingi unaona watu wengi walikuwa, kile ambacho watu wengi wanafikiria, hizo hela zikija Kenya ni wafisadi watakula. Lakini watacheza kama hao. Hiyo milioni 200. Lakini kumbuka kwamba JSS inahitaji capacity building. Kwa hivyo hizo hela zikija zitasaidia JSS kuweza kuajiri wafanyakazi zaidi, ili waweze kuwasaidia katika hali ya uchunguzi na mambo kama hayo na vita dhidi ya ufisadi. Kwa hivyo itasaidia pia capacity building ya JSS. Tutasubiri kuona. Waweze kuwa effective. Tutasubiri kuona. Tugeukia swala lingine, wakili, swala la Mlima Kenya. Swala la Kenya Kwanza, serikali hii ya Kenya Kwanza. Tumemwona Gashagu anajitokeza kinagaubaga, kwanza alikuwa amepotea kwa siku kadhaa, vyombo vya habari vikadadisi amepotea, ameenda maeneo yake, lakini wengi wakafahamu kwamba huenda pia alikuwa ameenda kwa mambo yake maalum tu, mambo ya kibinafsi. Sijui umekuwa ukiangalia vipi, kuna mgawanyiko, kuna tetesi kwamba Gashagu sasa yeye ni kama afurahii pale. Waona hii ni tangatanga na kieleweke zimeanza tena kuchipuka. Katika siasa watu ama katika nchi ya Kenya na wanasiasa, japo matarajio ya Wakenya ni ya kwamba kipindi cha siasa kikamilika wanasiasa watawafanyia wananchi kazi. Hilo kwa muda mrefu hatujaliona likifanyika. Japo kazi imekuwa ikifanyika, wanasiasa ni wale wale. Baada ya kipindi cha siasa wanaanza mrindimo wa kuanza shughuli mpya za ni nani atakayechukua nafasi ipi. Turudi tu nyuma kidogo. Juzi kulikuwa na swala ni nani
anayeafiki kuchukua naibu ya nafasi ya naibu wa rais atakapofika mwaka wa 2027. Kidogo ikakuwa rais anafaa pia awape vijana nafasi. Kwa mtazamo wangu, palipo na moshi pana moto. Japo naibu wa rais mwenyewe alitokeza na akasema ya kwamba mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nimezima simu yangu, ni hakuna mtu ambaye nilimruhusu anikaribia, nilikuwa na muomba Maulana. Pia kwa upande mwingine tunaona kuna wale ambao hawajaridhika. Kabisa hawajaridhika. Kwa sababu gani? Matakwa yao kama watu wa mlima. Wanasema ya kwamba sisi tuliungana na tukampa rais kura. Na pasipo na kuungana kwetu kama mlima, rais hangepata nafasi ya kutuongoza. Tetezi lao ni japo hilo lilifanyika, bonus kwa sasa basi kuna watu wetu ambao wanatolewa katika nafasi ambazo walikuwa wamezichukua. Hilo ni jambo ambalo ningelitaka kuliangazia kwa kiini, kwa sababu kama tutaanza siasa za mtu wetu, jamaa wetu, marafiki wetu, bila kuzingatia itikadi za utendakazi, kuna tatizo pale. Japo wanasiasa pasipo kufuata ukamilifu wale watu wanatumikia wananchi, lakini unaangalia ni Otieno wako pale, ni Kamau wako pale, ni Kiprono, japo kuzingatia, bila kuzingatia, je, kazi ambayo amepewa na rais ama amepewa katika nafasi ambayo anawatumikia wananchi, anatimiza wajibu wake ama hatimizi? Ama hatimizi. Yule ambaye anatolewa, ametolewa kwa sababu amefanya makosa ama anatolewa kwa sababu hatimizi wajibu wake? Naam. Kwa mtazamo wangu, kwa sababu tuko na nafasi, muda upo kabla hatujarudi kwa debe. Ingeafiki Mkenya, japo tutaangalia pasipo misingi ya kikabila, lakini katika misingi ya utendakazi. Misingi ya utendakazi. Wale ambao wanatolewa katika zile nafasi ambapo wamezishikilia, ni vizuri haki na usawa ifuatwe. Lakini kina nani hao wametolewa? Wengi wamemkashifu sana rais wakisema kwamba baadhi ya mawaziri ambao wafanyi kazi vizuri watimuliwa. Hawajatimuliwa mpaka sasa. Kumekuwa na fununu ya kwamba kuna watu ambao wa mlima wametolewa katika nafasi zao za kazi. Na nafasi zao zikachukuliwa na watu wengine ambao si wa mlima. Japo lile swala lingekuwa na la kweli, taratibu zipo. Japo umemvuta mtu pasipo kufuata taratibu za kikatiba, taratibu ziko kisheria. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi kwa mtazamo wangu naona kingefaa wa Kenya katika utendakazi, tuangalie utendakazi pasipo kuangalia kabila la mtu. Pasipo pia kuangalia huyu mtu ametoka wapi. Japo ni vizuri pia pawepo na usawa. Kama watu wa mlima wamepewa nafasi hizi, pia wa Kenya wengine wapewe nafasi watumikie watu. Japo hawatafanya kazi, hatutawaweka pale kwa sababu ni watu wa mlima, lakini tutawaweka pale kwa sababu wanatumikia wananchi. Na mtu awe kiongozi wa kitaifa, sio kiongozi wa jamii fulani. Kwa sababu kitu ambacho Wakenya wanafaa wakumbuke, na pia najua hili rais analijua, alipochaguliwa aliacha kukua rais wa chama kilichomchagua. Ni rais wa watu wote, japo walimchagua, japo hawakumchagua. Na katika katiba ya Kenya ni mojawapo ya vitengo ambavyo vinatuonyesha usawa na umoja wetu wa Kenya. Pasipo na kusema rais ametoka kabila fulani, rais anaishi nyumba gani, katika nafasi ambayo ameshikilia kwa sasa, yafaa aonyeshe msimamo na usawa wa Kenya wote. Hilo lafaa kupigiwa mfano kwa wale viongozi wengine wote wamechaguliwa. Nataka tushikilie hiyo kauli, maana mnake najua uko na yako ya kusema kuhusiana na swala hilo zima. Tuelekee mapumzikoni mafupi, mtazamaji, hili ni Jarida, alafu tukirejea tutakuwa tunaendeleza hoja hiyo.